kati tangu zamani mpaka sasa. Kwa sababu nikasema tutakuja, tuliharisha lakini sasa tumefika. Na leo nimekutana hapa vile vile na moja waanzilishi wa taifa letu hapa, baba yake Mse Philip Ole Lemine mwenyewe, umri ya miaka 103, amekula chumvi. Na yeye alikuwa na baba yangu Jaramogi na wale wengine wakati wa kupigania uhuru, akaenda mpaka Lancaster House. Yeye ni mmoja wa wale walikuwa kwa Lancaster ambaye sasa amebaki na bado wako hapa, akili yake bado yuko timamu kabisa. Nashukuru sana kukutana na yeye. Tulikuwa hapa na marehemu William Ole Ntimama ambaye alikuwa anasimamia imara kabisa kwa mambo ya maa. Tulimpoteza. Sasa Ntimama alifariki, lakini the spirit of Ntimama bado inaendelea. Sasa nikiwa hapa, kwanza nataka kutoa shukrani kwenu vile nyinyi mmebaki imara, mmesimama imara na sisi tangu mwanzo mpaka sasa. Watu wa maa wanasema na wanatenda, hakuna kurudi nyuma. Wakisema tunaenda, si tunaenda, ama sivyo. Sasa tukiwa hapa Narok, swala nyeti kila mara hapa ni mambo mawili: mambo ya ardhi, na pili ni mambo ya mazingira. Hapa nyinyi watu wa Masai mmesimama imara kwa muda mrefu zaidi, manake watu wa maa ndio watu wa kwanza kufika eneo hii ambayo inaitwa Kenya. Na nchi ya maa ilikuwa inatoka kule mlima Kilimanjaro hadi mlima Kenya hadi mlima Elgon, lakini sasa hiyo nchi hiyo ilichukuliwa. Wabeberu walikuja hapa wakadanganya wa maa. Kwanza walikuja na Biblia, wakuta wa maa wako na ardhi. Baada ya miaka 20 wa maa walikuwa na Biblia, ardhi ilikuwa imeenda kipande chake. Sasa imezidi kuenda mpaka tumefika pale tuko sasa. Lakini kuna kitu ambayo inaitwa historical land injustice ambayo mpaka iangaliwe vizuri. Iko katika ile report ambayo inaitwa Ndungu Commission Report. Vile ardhi ya maa ilichukuliwa mpaka imefika pale tuko sasa. Waleo mimi nasipenda tu kusema kwamba yale ambayo imebaki muhifadhi. Wacha mambo ya kukatakata mashamba na kuuzauza hovyo hovyo. Baadaye utakuwa wewe ndio kwa squatter katika ardhi yenu, ama sivyo? Nyinyi ni wafugaji, na mkikatakata mashamba ndogo ndogo, zitakuwa sasa hakuna hata mahali ya kufuga ng'ombe, zitaenda zote. Sisi tunataka kuona kama mama baadhi yao inatetezwa na vile vile haiuzwi hovyo hovyo. Kama mtu anakuja kuchukua community land, mpaka afuate taratibu ambayo inatakikana. Asipofuata taratibu haviendi. Hiyo tutakataa. Sisi tutakataa hiyo. Akisema nataka kuleta miradi gani unaleta? Tujue ni miradi gani. Na wale ambao wana wenyewe ardhi unawapatia nini? Mpaka wapatie kitu. Ama sivyo? Hiyo sisi tunasimama imara. Hapa Mau, unajua kesho wanaanza, kuna mkutano kubwa ya ulimwengu inakuja Nairobi kuongea juu ya mambo ya mazingira. Lakini hapa Kenya ukiongea juu ya mazingira, swala nyeti ni mambo ya Mau. Mau, sisi tulijaribu sana kuhifadhi Mau.
Lakini jamaa walikuwa kila mara kwa mara na wanaulafi ya mambo ya ardhi. Watu wameingia ndani ya mawe wanakatakata miti huko. Tulisema watoke. Tukaambiwa kwamba nyinyi hamtapata kura zetu baadaye. Nikawaambia afadhali niende niuze mandazi Kibira badala ya mawe ili akili mawe ihifadhiwe. Sasa bado wanaona kama wanarudi. Juzi wamesema sasa wamekubalia watu kukata miti. Wanasema ni miti ile ambayo imepandwa. Lakini hapana, watu tayari wameingia huko ndani ya mau. Mimi kila mara kwa mara napita pale na ile ndege ya helikopta. Hata leo nimepita huko. Najua pale watu wameingia huko ndani. Unasema unataka kuhifadhi mazingira na mau inaenda. Mazingira gani unataka kuhifadhi? Hakuna. Hawa ni wanafiki. Si wanafiki. Mau tunataka mpaka ihifadhiwe. Mambo mengine ni mambo hii ya ugatuzi. Nimesema jana. Ugatuzi tulileta ugatuzi ili isaidie wa Kenya. Lakini hao jamaa hawataki hivyo. Wanataka kurudisha ile utawala ya Nairobi. Ukiona kila mara kwa mara rais kirandaranda hapa na pale anaongea na magavana, anataka kufanya magavana wawe kama DC au PC yake hapa chini. Magavana wakienda kule wanapiga magoti chini, wanaomba au mtukufu rais, sisi tunataka mradi hii hapa, mtukufu rais, wanarudi hile utawala ya Nyayo. Mwombe mtukufu rais. Tulikuwa tumewacha hiyo. Ugatuzi inaonyesha kwamba kuna serikali mara mbili. Moja Nairobi na moja hapa chini mashinani. Na serikali hapa chini mashinani nataka ipewe pesa kutoka Nairobi moja kwa moja ifanye naye mpango ya maendeleo yenyewe. Lakini sasa wao wanabaki cha pesa Nairobi na kudi chini hapa ili magavana waende wapige magoti chini ndio hati pesa ikuje. Sasa unaona kwa mfano mambo hii ya mbolea ni kazi ya kilimo na imegatuliwa. Sasa mbolea inatoka Nairobi, wao ndio wanakuja kugawanya hapa. Kwa sababu gani? Na mbolea hii ambayo wamekuja kugawanya ni wamepewa bure na serikali ya Urusi. Wameongeza michanga ndani yake. Alafu wanakuja ndagaya nyinyi ati sasa wamerudisha bei chini. Ati bei ilikuwa ni 1,700. Sasa ni 2,500. Hiyo 500 naenda wapi na mbolea uliopewa bure na serikali ya Urusi? Umesikia hiyo maneno? Upande ile nyingine, hii hata mambo ya ajira hii ya wafanyikazi ya kupande matibabu, community health workers. Nataka ati wao ndio wanataka kuajiri hao watu. Na mambo ya matibabu imegatuliwa. Hawa manurses wanatakana au ma community health workers waajiriwe na serikali ya county, si serikali ya juu. Ingine utaambiwa kwamba wanakuja kuleta ati industrial park. Hiyo industrial park hiyo ni kazi ya serikali ya county. Unasema ati serikali ya county itoe 250 na wao watoe 250. Hiyo ya 250 mbona haijapewa county ya hapa chini? Wanabakisha kule Nairobi. Kuna mambo mengi unaweza kusema. Hawa watu hawataki kuona kama ugatuzi inafanya kazi sawa sawa. Mambo ya ununuzi wa dawa kule Nairobi. Wizara ya matibabu wamebakisha pesa, manake wanataka wao ndio wananua dawa alafu wanatumia serikali ya chini hapa. Tunataka county, serikali ya county wapewe pesa ili wao wanunue dawa peke yao hapa chini. Upande ya barabara vile vile. Natakikana mabarabara hizi ya ndani hizi ya county. County ipewe pesa itengeneze hiyo mabarabara. Mambo ya kura na kera isahauliwe. Mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Mimi ndo nilileta kura na kera na KENHA. Lakini wakati ile ilikuwa ni wakati ya serikali ya Nairobi. Sasa kama tuko na serikali ya county, kura na kera ivunjwe. Alafu hiyo pesa ya mabarabara hizi ndani ya county yote ikuje chini hapa kwa serikali ya county.
Sivyo. Sasa huyu gavana wa hapa Narok, naonekana yeye bado wanalala sana. Aliwekwa pale na bwana Chibukati, yeye hakushinda kura. Si hakushinda kura, sikenda nishinda yeye. Alafu yeye anaongea na juu yangu kama mimi ni mrika yake. Shenzi sana. Sasa ni mtu mjinga. Anaongea juu ya ODM, ati watu waache toke ODM, waende sijui wapi. Yeye alijua ODM iliundwa wakati gani? Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Yeye kwanza ameingia kama muwizi katika kama governor. Na kama anasema hiyo atoke, turudi naye kwa debe tuone kama ataweza kushinda. Anaweza kushinda yeye? Eh? Huyu bwana Luntutu. Sasa sisi kama wanaazimio tumesema sisi si wazimu. Tunajua yale ambayo yalifanyika. Mliona kule Gabon walifanya mapinduzi juzi. Walifanya uchaguzi. Wakatangaza bwana Bongo rafiki yangu ndiye alishinda. Lakini jeshi lilipopindua ikaenda kafungua sava. Mpata ya kwamba Bongo walipata tu kura 18%. Na yule mpinzani wake akapata 77%. Tunaona hiyo? Tunaona hiyo mambo ya sava? Kwa sababu tunasema tunataka sava ifunguliwe. Unakubali sava ifunguliwe? Unakubali sava ifunguliwe? Kwa sababu nasema ifunguliwe nione mkono hapa. Sifunguliwe? Hey, hata sheria inasema kwamba kabla uchaguzi mwingine jiandaliwa inatakana sava ikaguliwe. Uchaguzi ikaguliwe sawa sawa. Ndio wananchi waridhiki ya kwamba matokeo ni kama vile walikuwa wamepiga kura. Sasa mimi nataka nyinyi msimame imara, bado mbaki msimame imara. Sisi tuko na mpango kamili ya kubadilisha mambo mengi zaidi. Hao watu walizuia ushindi zetu. Lakini sisi tunataka kuona kama wananchi wanazidi na maisha yao sawa sawa, upande ya kilimo, upande ya ufugaji na kadhalika, uchumi inaendelea. Yale ambayo sisi tunafanya, tunafanya ili tuweze kuboresha hali ya maisha ya watu wetu. Kuna wale wabunge mbali nyinyi mlichagua, lakini wamenunuliwa. Kule kimekuwa kama ni mnada. Wajumbe wananunuliwa kama yule mtu ambaye ananunua ng'ombe kule kwa mnada. Wanaenda pale, ndio sababu tunarudi kwa wananchi. Ati wananchi ndio hawezi kununuliwa kwa njia ya hovyo hovyo. Lakini bunge wamechukua. Sasa hata mahakama vile vile namna hiyo. Nuna juzi anasema mtu ambaye ako hapa kama Mkenya, ati wewe unachagua matatu. Uhame Kenya, niweke wewe jela, au uende mbinguni. Je, hiyo ni mtu gani? Hiyo mtu ni rais kweli? Wewe ni rais? Wewe sasa kama mtu kama mimi ni hame Kenya niende wapi? Na yeye anasema akuweke wewe jela. Kupeleka mtu jela kwanza mpaka uchunguzi ifanyike, apatikane ana hatia, ipeleke mahakamani, mahakama iridhike kwamba jamaa kumbe ana hatia, ana makosa, ndio mahakama iamue kupeleka wewe jela, ama sivyo? Sasa mtu anasema mimi nitakuweka wewe jela. Alafu anasema usipoweka wewe jela nitakupeleka mbinguni. Sasa wewe ndiye Mungu umepeleka watu mbinguni. Simona Kenya imeharibika. Si Kenya imeharibika. Watu kama hawa wanataka waendelee kutawala Kenya. Nataka watu kama hawa. Sisi hatutaki kurudisha Kenya kule tulitoka. Nataka Kenya ambayo inatawaliwa kwa njia ya kidemokrasia, serikali yenyewe inafuata sheria, kama mtu amefanya makosa anashtakiwa, alafu yeye vile vile anajitetea, kisha kipatikana na makosa anapewa hukumu na mahakama. Kama hakuna makosa yeye anawachwa. Sio ndio kile tunataka?
hatutaki Kenya ambayo inatawaliwa na majangili. Hawa jamaa wanaonekana ni majangili. Na sisi kama wanaazimio hatutaki utawala ya majangili. Tunataka azimio iendelee. Tunataka azimio iendelee. Tuendelee sisi tuendelee. Eh? Juzi watu vijana wetu waliuawa wengi wakifanya maandamano. Na maandamano imekubalika kisheria katika katiba yetu fungu ya 37 inasema Wakenya wanaweza kufanya maandamano ya amani. Lakini sasa wanatuma polisi na risasi unapiga watu na wanaua. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Alafu jamani nasibu polisi kufanya kazi mzuri. Kazi ya kuua watu ni kazi mzuri. Watu wanapiga risasi ni kama sumara. Je, hiyo ni ungwana? Hayo yote ni vitu ambavyo sisi zote tumepinga kabisa. Lakini kama vile jamaa amesema, wanaazimia zote tuko pamoja na nyinyi. Na mimi nataka kuleta salamu ya senator wenu Mheshimiwa Ledama Olekina. Niliongea naye kwa simu. Yeye alikuwa kule Amerikani. Alikuwa anajua wakati ile kule bomba zilipigwa vibaya sana. Yeye bado inakuwa inauma yeye, alienda matibabu kule Amerikani. Lakini atarudi kesho, atakuwa hapa kwenu. Akasema nilete salamu zake. Mmepokea? Mmepokea? Mnapokea? Azimio. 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 Inawezekana. Azimio. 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 Asanteni sana.